Kwa baadhi ni spoti nzito, kwa wengine ni njia tu ya kujiachilia huru. Lakini licha ya uhusiano wake wa kawaida na furaha na jua, kujivinjari mawimbini kuna historia kuliko wengi wanavyotambua. Tunachokiita kujivinjari mawimbini kulianzia visiwa vya Polynesia Pasifiki. Tunajua kwamba kuendeshea mawimbi kulifanyika kote katika Pasifiki ya Polynesia na pia katika Afrika Magharibi na Peru. Ila ni katika visiwa vya Hawaii hasa ambapo kujivinjari mawimbini kuliendelea zaidi, kulirekodiwa vyema zaidi na tofauti na kwingineko huko Polynesia kuliendelea. Na kwa watu hawa wa Hawaii, kuteleza mawimbini haikuwa tu shughuli ya burudani, lakini yenye umuhimu wa kiroho na kijamii. Kule Hawaii, karibu kila kipengele cha kujivinjari mawimbini kilitawaliwa na kanuni za sheria na miiko inayojulikana kama kapu. Wahawaii walitoa matoleo walipochagua mti wa kuchonga, waliomba mawimbi kwa usaidizi wa kahuna au kasisi stadi, na walishukuru baada ya kuishi baada ya uharibifu hatari. Mawimbi fulani ya kujivinjari yaliwekwa kwa ajili ya walio bora zaidi, lakini halikuwa jambo zito tu. Wajivinjari mawimbini walishindana na kuwekeana dau. Ni nani angeweza kwenda mbali zaidi, wa kasi zaidi, au kushika wimbi kubwa zaidi kwa ustadi wa hali ya juu zaidi, kutoa heshima, hadhi ya kijamii na mafanikio ya kimapenzi. Wanaume na wanawake wa Hawaii wa kila umri na tabaka za kijamii walishiriki, wakitumia mbao za kujivinjari mawimbini kutoka miti ya koa, breadfruit au wiliwili. Walitumia mbao za alaya zilizokuwa nyembamba, za ukubwa wa kati na zinazofanana na ubao mfupi wa leo. Baadhi walitumia mbao za paipo fupi zenye pua ya mviringo ambazo waendeshaji hulalia matumbo yao. Lakini wakuu pekee ndio wangeweza kupanda mbao kubwa za olo, wenye urefu mara 2 ya ubao mrefu wa leo. Tofauti na mbao za kisasa, mbao zote hazikuwa na pezi, zikihitaji kuburutwa kwa mikono au miguu ili kugeuka. Hatujui ni lini hasa kujivinjari mawimbini kulivumbuliwa, lakini tunajua kwamba ilikuwa tayari imefanywa huko Polynesia kwa karne nyingi, wakati ilipoelezwa mnamo 1777 na William Anderson, daktari wa upasuaji kwenye meli ya nahodha Cook, Azimio. Ingawa Anderson alikuwa na mshangao, wengi wa mamishonari wa Kikristo wa Marekani waliofika Hawaii waliona kujivinjari mawimbini kuwa dhambi na waliupiga marufuku, pamoja na mambo mengine ya utamaduni wa asili. Tishio kubwa la kujivinjari mawimbini lilikuwa tishio kwa wenyeji wa asili. Kufikia 1890, magonjwa mapya yaliyoletwa na wazungu na Waamerika yalikuwa yamewaangamiza watu wa Hawaii na kubakisha chini ya watu 40,000 kutoka kwa idadi ya watu kabla ya mawasiliano ambayo huenda ilikuwa ilizidi 800,000. Wakati huo huo, ushawishi wa kigeni ulikuwa na walowezi weupe kupindua ufalme wa asili mnamo 1893 na US kunyakua visiwa hivyo miaka 5 baadaye. Mwisho wa uhuru wa Hawaii uliambatana na uvuvio wa kujivinjari mawimbini ulioongozwa na watu wa asili, uvuvio uliotumiwa hivi karibuni na wakoloni wa Amerika. Baadhi ya Wahawaii walipeleka kujivinjari mawimbi nje ya nchi. Mnamo 1907, George Frith, yule anayeitwa Hawaiian Wonder, alisafiri hadi pwani ya magharibi na kutoa maonyesho ya kujivinjari mawimbini California Kusini. Kisha mwaka wa 1914, muogeleaji wa Olimpiki Duke Kahanamoku alielekea Australia na New Zealand, akiteleza kwenye mawimbi ya kusini mwa Pasifiki na kuvutia watazamaji wengi popote alipoenda. Kabla ya Frith kwenda California, Mkarolini Kusini anayeitwa Alexander Hume Ford alihamia Hawaii. Baada ya kujifunza kujivinjari mawimbini, akawa bingwa wa mchezo huo wa kupitisha wakati. Lakini Ford anaweza kuwa na sababu mbaya za juhudi zake za kuinua mchezo huo. Kama walowezi wengi, alitaka Hawaii iwe jimbo la Amerika, ila alikuwa na wasiwasi wa idadi kubwa ya wasio wazungu wa asili na wafanyikazi wa Asia. Kwa hivyo, Ford alikuza mchezo wa kujivinjari mawimbini ili kuvutia Wamarekani weupe hadi Hawaii kama watalii kisha wakaaji. Alisaidiwa na waandishi na watengenezaji filamu wengi. Mpango wa idadi ya watu wa Ford ungeshindwa vibaya. Hawaii ikawa jimbo mnamo 1959 na inasalia kuwa jimbo lenye watu wa rangi nyingi zaidi nchini. Lakini utangazaji wa kujivinjari mawimbini ulifanikiwa sana. Leo, kujivinjari mawimbini ni tasnia ya kimataifa yenye thamani ya mabilioni ya dola
na mamilioni ya wapenzi duniani. Ingawa ni wajivinjari mawimbini wachache walio na ufahamu wa nyimbo za mawimbi zilizokuwa muhimu au tambiko za kuchonga ubao, Wahawaii wanahifadhi mila hizi ambazo zimekaribia kusombwa na mawimbi ya kihistoria. Ikiwa unafurahia kujifunza kuhusu historia, jisajili kwa kituo hiki, kwa sababu masomo ya jana yanaweza kutusaidia kukabiliana na changamoto za leo.